Ndugu msikilizaji ambao umekuwa umenisikiliza katika somo hili la uzima wa milele, kwamba ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma kama mwana atutie neno na kama Roho Mtakatifu atutie nguvu, umelisikia. Kwa kweli haya mambo ni magumu. Sasa ningeomba tu niombe ili Mungu aweze kutupa kuamini. Uamini kwamba huu ujumbe ni wa Mungu. Mungu akupe kuamini kwamba ujumbe ni wa Mungu, unatoka kwa Mungu. Hii hekima nayo ninayo, sio yangu, ni ya Mungu apendwa. Sina elimu, sina ufahamu, ni Mungu ameweka humu na mimi namshangaa. Sasa naomba ili kila anayesikia apokee, aamini, atendee kazi. Baba, tunakuja mbele zako. Yesu Kristo, Muumba wa mbingu na nchi, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Ninaposema Yesu Kristo, na maana Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana, umenena, tumesikia wote. Na mimi mjoli wako mwenyewe nitumia kama kuhani wa kunena. Nami nilikuwa nakusikia. Nilikuwa najifunza na mimi mwenyewe. Kama wale ambao walikuwa nakusikia ukinena kwa kinywa changu, walivyokuwa nakusikia. Na mimi ndivyo ambavyo nilikuwa nakusikia ukinena kwa kinywa changu. Maandiko yanasema kwamba nisiwahubirie wengine wakapona mimi nikapotea. Ndio ombi langu na mimi. Kwamba Bwana, unaponipa kunena mambo kwa hekima, Baba Mungu, unijalie nami niwe mwenye kupokea kama wengine, usinipite. Ninaponena kwa uthabiti siri zako, Mungu, na mimi nikawe na ufahamu, nisinene kwa uthabiti mambo nisiyojua. Wote ambao wamenisikia, Baba Mungu, nakuomba ukawatembelee, ukawadhirishie, wakajue kwamba ujumbe huu umetoka kwako wewe, Yesu Kristo, Mungu wa pekee wa kweli, uliye Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hayo, tunakushukuru. Amina.